Tanzania unayojua wewe na una usia gani? Wanasema ukiacha kupata chakula kula ni mara kumi ukakosa vyote, lakini ukapata amani. Na ndio maana hata mtu awe na fedha zake vipi, lakini akipelekwa gerezani anakuwa ni hukumu moja mbaya sana, kwa sababu anakuwa hana amani kule, anakuwa hana uhuru na vitu kama hivyo. Tumejaliwa kuwa na amani nchini kwetu, japokuwa tuna makubwa kama UK kama wapi, lakini tuna amani na kila siku tunajituma taratibu taratibu, hivyo tunapata, tunakula, tunalala, japokuwa si kwa wote. Mimi ni kuendelea kujituma sana kuwa wazalendo na nchi yetu, kusaidiana, kusikilizana, kuzidisha juhudi kwa kile tunachokifanya bila kusahau kumwomba sana Mwenyezi Mungu na vitu vingine vingi sana. Viongozi bora kuangalia, kuwachagua, nadhani ndio kitu kitachosaidia sisi tuzidi kufika mbele na miaka mingine. Labda baadaye mimi nishakuwa mzee tena hapo na wajukuu zangu tunasherehekea miaka 100 ya uhuru. Asante.